Makani yonge machi. Hei yonge macho mera. Maji ni negi. Mita bokre negi. Ma nok ma eh. Maji ni nyano negi. Kwa biya inye manga nyane. By the way, in fact, unu kubena nosungi ni wikami. Ano nosungi ni meta bokre. Duwa gacha akikedu ni nyaka. Angwa wa toke. Ma no te. Kine negi. Mi said ma. Mita bokre negi. Maji ni negi. Ino kina nyalo. Kari yonge macho. Kari yonge macho. Hei yonge macho. Kari yonge macho. Wikami. Kati ugo tali niwe. O man, you are a Unde. O man, eh, meet a boxing woman, do woman. Ah, now, na fanya nini huku, wewe pia ni fundi? Sulisema ni muonyeshe ama. Na hizi? Angeka. Nini mefanyika hapa? Angeweka stima na shati. Mpaka. Nini mefanyika hapa? Mpaka pile mengu. Sulipe fundi ande kwanza. Fundi. Yes, baba. Na wewe tuti baruka. Nini mefanyika hapa? Pesa. Ha? Pesa. Alikuwa naweka stima. Stima gani mpaka huku? Hizi vitu nileta vizuri. Ha? We. Fundi. Pesa. Om. Hata ni fundi. Eh? Oh. Endi mama nime loso mikuja kinanga. Eh? Gichege bedroom. Eh? Masti mama. Mama ni pesa bwana. Masti mama ndo mera. Masti mama ni kala. Wewe unataka timu